Aya ya ya ya, hii ni mahindi zangu. Kwani hizi Ebola na Corona virus gwazi kwa mimea? Hai, ma locust. Hai, akisi wakulima tuko na shida haki. Kwani ukijanangu alikuwa na chungi shamba. We, Kiprotich. Kiprotich. Ha, Masai, haraka ni anini? Nauna kazi, hebu kuja Masai. Sasa, waje niambie wewe kitu moja. Nimepata kijana yako pale ananyonya ndume. Oh, pale ananyonya ng'ombe hiyo. Ananyonya madidi. Unaelewa hiyo kitu? Ah, wewe Masai wewe acha mtoto wangu ananyonya ndume. Ah, alikuwa ananyonya ng'ombe. Hapa tu hapa. Sijui kijana aitwa Fukofotich. Anishwaje hii jina ni? Kiprotich. Fukofotich hiyo jina hiyo. Nimepata ananyonya ng'ombe. Tabia gani hiyo? Wewe kijana nimetoka kumuita hapa saa hii. Hii. Ah, lakini acha tuongee biashara. Unajua biashara? Sama sai mimi nataka shamba yote iko yako. Hii shamba yote iko yangu. Waache kuvaa hizi shuka. Hii. Hizi unafaa uvae suti. Huko na yako, unaniambia niweze kuvaa hizi shuka. Mimi siwezi vaa shuka. Hii hata saa mvua ikikuja, hii inaweza kuzuia mvua. Angalia unasikia baridi na. Mjinga wewe. Wewe ni mjinga sana. Mimi. Mimi uniizie shamba mimi. Wewe Masai, achana na hizo ng'ombe. Unajua kazi yako ni kuzurisha huku ng'ombe. Hii. Ala, sai, kusaidi kitu. Chukua shamba. Unaona hii shamba? Ninataka masikio. Endelea. Indo shamba safi. Hii ni mzima. Hii kijiji mzima. Ni eka ngapi? Hii ni eka 10 Masai. Ni eka 10? Eh. Hii kwanza hii, unaona venye hizi mahindi kwanza zimemea mea. Hii ni ugonjwa hii naona hii. Ah, ugonjwa hii ni umeshika hii ni ugonjwa hii. Hii ni maua. Hii ni maua hii. Hii ni maua. Unajua kila mmea lazima ikuwe na maua Masai. Hii sasa hii ni nini hii? Hii. Hii. Hii ni mitochondria na ribosomes. Hii ni mitochondria na Masai hiyo. Hiyo kitu nimesoma hiyo. Umesoma wapi? Masai wewe ulienda shule kweli? Nimesoma mahali. Eh. Wa internet. Umesikia internet? Siku hizi mimi nimekuwa kitu nitangwa nyinyitol. Mimi ni nyinyitol sana mimi. Mimi ni nyinyitol. Iko wapi unatumianga nini kuingia internet Masai? Mimi? Eh. Kuna kitu inaitangwa Mokita. Unajua Mokita? Eh. Yeah, mimi natumianga Mokita na angalia. Mokita ama computer? Hiyo jina umezikia. Unataka nikwambie namna gani? Chinga hii. Ah, wewe Masai lakini wewe unajua biashara. Mimi najua biashara. Wewe unataka kunipatia shamba bure na ninajua iko na ukojwa. Si bure. Si mimi nataka ng'ombe zangu 4. 4. Ng'ombe 4 nikupe hizo. 4. Ng'ombe 4 tu. Ng'ombe 4. Moja, tatu, nne. Hii. Hadi unaona ujui kuhesabu Masai. Na ikiju wako inakaa mzuri wewe? Kwa nini? Kwa nini inakaaje? Wewe unataka kuniuzia shamba ambao unajua iko na ugonjwa. Na mimi ninajua shamba haiwezi kuwa na ugonjwa, ni ya binadamu na wanyama. Hii shamba umekodeshwa na jirani. Mimi kuna huwezi kodesha shamba. Mimi ni mtu nyinyi tole. Mimi ni nyinyi tole. Acha nikwambie Masai. Unaona ugonjwa? Ugonjwa ni ya wanyama na binadamu. Hii mimea haiwezi kuwa na ugonjwa. Ushaona mimea hospitali? Sijaona. Alafu sasa waje nikwambie kitu moja hapo. Wewe hii na wewe waje nikwambie. Hii shamba najua umekodeshwa na jirani. Jirani mgani? Jina ningine nakaa mwenda wazimu na kaka manyori hiyo nakaa laike hufe. Unajua laike hufe? Hii mtu alikufa. Laike hufe hii mtu unaiona. Na ulimjulia api Masai? Laike hufe. Wewe unasikizanga reggae kweli Masai? Nimeona hii kitu inatoka kwa Mogita hii, nimeona yeye huko ndani ana infa. Yuko kicha na nyingine alinifunza Mogita, akanionyesha hii kitu inagonga nyinyi tole. Hii inazali kwa hivi. Ndio unasikia mwana ananiambia mimi nivae suti. Mjinga wewe. Vaa suti ma. Hizi shuka sasa unavaa. Sasa nikuulize. Usiwezi nitanganya. Mimi siwezi nunua shamba. Hii shamba umekodeshiwa. Unayokodeshiwa? Unayokodeshiwa? Sinunui. Masai, shamba ni yangu. Ujinga ndio zitaki. Uliza majirani wote huko anajua. Unipatie shamba yenye iko na ugonjwa sababu mahindi haita hivyo. Alafu tena nikupatie ng'ombe nne zangu mimi niende hasara. Kumbuka. Hauwezi enda hasara Masai. Ujinga. Unipe tu ng'ombe nne uchukue eka 10 ya mahindi. Siwezi. Masai wewe pia wewe enda zako. Wewe ni jinga sana. Wewe enda zako. Jinga. Thank you.